anawasomea basi wanaandika. Kwa hiyo wameona Qur'ani inavyotelemka. Hawa sio watu wa kuwadharau wala kuwabeza wala kuacha ufahamu wao. Tusiwe kama mfano wa Mashia. Mashia wao ni thamani kabisa ya masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kwa sababu hili ndio wamekufurishwa na maulama. Mashia ni Mayahudi asili ya dini yao. Mashia wamekufurisha wote, wamekufurisha dini. Mashia wao ni thamani kabisa ya masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kwa sababu hili ndio wamekufurishwa na maulama. Mashia ni Mayahudi asili ya dini yao. Mashia wamekufurisha wote, wamekufurisha dini yao, imejaa ukafiri. Kwanza wanaona halali wewe kuua, wanaona mtu mweusi, sisi ngozi nyeusi hizi hatuna janna, sisi ni motoni. Alafu utamkuta mtu mweusi ya Hussein, unampigia ya Hussein, wanakufanyia nini? Kufanya taqiya, achapige huyo mtu wa motoni. Na haya yametajwa kwenye vitabu vyao vikubwa vya kutegemea. Uwezo kuja ukasema masahaba wote walikuwa makafiri, kwa maana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa amejifanyia masahaba wanao gani, watu gani makafiri, hawakusilimu. Ndivyo wanavyosema masahaba au Mashia. Lakini lengo kubwa kabisa la Mashia kusema maneno haya ni kwa sababu ya kutaka kututenganisha sisi na masahaba. Uwepo tofauti baina yetu sisi na masahaba kama ni makafiri, hakuna upokezi wowote uliopatikana kutufikia tu sisi. Kwa maana kuna kitenganisha baina sisi na Allah, sisi hapa na Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba zake. Kwa sababu ukiwatoa masahaba hakuna aliyetupokelea dini hapa. Huwezi kuja kusema Khomeini ndiye alileta dini, imamu wa Kishia. Huwezi kuja ukasema al-Imam Shafi'i ndo ametuletea dini. Ameitoa wapi? Lazima kuna sehemu kaipokea. Al-Imam Malik. Kwa hiyo ukisema masahaba wote wamekufa au wamekufuru, kwa maana ya kwamba sisi hatuna sehemu tuliyopokea dini yetu. Kwa maana tuko sisi tunafanya tunaviona. Ndio maana Mashia wakufurisha kabisa, wana sehemu yao ya kutoa dini. Lakini ikifikia wakati wake tutakuja kusoma itikadi zao, wazingatia vipi dini tuliyokuwa nayo sisi. Na hali muhimu, kwa sababu sehemu tuliyokuwa nayo wapo, na hawa ni watoto. Tuna watoto hapa, mfano hawa ni wengi hawa. Waweza kufanya namna la kufanya kuwateka, kwa sababu wao dini ya watu wanainunua. Waweza kujenga msikiti ukasema sasa anayeswali tunampa 2,000 na kilo moja ya unga. Hayo tu utaona watu wakafanya nini? Wataanzisha madarasa, kila siku ukitoka mwanafunzi buku. Shekha utapata hata mmoja. Tajibia tu aende tu asubuhi wakati kutoka darasani apewe buku lake, atakula shule. Akihesabu mwezi mzima ana shilingi ngapi? Ana 30. Sizifanyii kazi. Wanaimbishwa, wanasoma. Hivyo dini ndivyo inavyokwenda. Anakwenda kwenye watoto 100 anataraji 2 tu ambaye atawasomesha, watajua ushia, wataenda Iran, afu warudi humu waeneze ushia. Kwa pia watoto hata hao wahitaji kuhifadhiwa, kupambana, kuwapa udhur. Leo shule inawashughulisha, fitna zinakuwa nyingi, lazima sisi tuwape fursa ya kusoma, kuwapa raghba ya kusoma, kuwapendezeshia kusoma. Kwa sababu hawa ndio kizazi cha kesho. Ukiwazuia kusoma, ukawachia wasome sekula peke yake, au wakija madarasa hawapati uwezo wa kusoma, wataweza kuchukuliwa hawa. Baadaye wewe mwalimu ndio adui yao. Hiki kizazi ndio wazee wa baadaye ambacho kitarajiwa. Niambie sasa, hawa ndio wanakuwa ndio vijana waliosoma da'wa salafia. Athari iliyoje kwa maeneo haya?
Sasa hawa wanahitaji wahifadhiwe, walindwe, wafundishwe, wahamasishwe. Lengo kubwa ni kwenda kulinda dini, kwa sababu hawa ndo walinzi. Sababu ukijihesabiwa na miaka 40 na kuendelea, hakuna kingine baadaye. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala